Kugwe zezaji zayi. Kugwe. Kugwe. Zayi ima kwa zayi kuda kwa pena zayi chizungu. What is ima kula 2 weeks? Zayi English. Uma ziwa ni HIV to menu. Na ya rafisi. Ama zipanga majekze. Serious. Na amene, ee kwambiri. Uyu majekze. Ya. Akuleda. Yeah, itatokoza kukuzuwani. Okay. Mano, inoro, itapa na kukuzuwani nyo. Badipe jimene ini nakaruza hini. Mano. Matinu ujandinu. Ivi niso ili ni mabodi ya hini. Mutekwa ndinu. Ineso ni mabodi. Bipati saruwelele. PC. 47 nuja. Bipati saruwelele. Bipati saruwelele. Ya, tanina ya. Kani ya corona yao? Corona mini ya usi Patali. Oh, I'm going to try and go back to the social distance.